Miongoni mwa majina makubwa zaidi yanayotajwa kujiunga na Simba Sports Club mwishoni mwa msimu na kuanza msimu mpya kwenye hali ya kueleweka zaidi kwenye eneo la ushambuliaji ni Moses Firi, ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi kuu ya nchini Zambia, ambapo pia ndio taifa lake la kuzaliwa. Huko amekuwa akifunga magoli kwenye nyakati nyingi sana sahihi na ngumu vile vile. Ni mchezaji anayepiga mguu wa kushoto, ameshawahi kuja hapa nchini Tanzania na Zenako kipindi kile ambapo walicheza na Yanga kwenye mechi ya Jangwani ile, kwa maana ya wasiku wananchi. Na baada ya hapo Simba amekuwa wakimtazama zaidi kuona namna kupata huduma yake. Kilichokuwa kinasukuma mchezaji huyo asipatikane kwa nyakati zilizopita, kwa maana sajili mbalimbali zilizofunguliwa misimu iliyopita, ni ukubwa wa ada ya usajili, ambapo Zanaco alikuwa akihitaji pesa nyingi sana. Lakini kuelekea mwisho wa msimu mkataba wake utakuwa umeisha na atakuwa mchezaji huru, na hapo Simba wataweza kumsaini kiulaini zaidi, kwa sababu watafikia makubaliano makubwa ya kimshahara. Kwa hiyo hata signing fee, kwa maana ya ada usajili, ikiwa ndogo, itaweza kumrahisishia yeye kujiunga na mabingwa wao. Tayari walisha saini mkataba wa awali pale mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 kumradhi, wakati dirisha la usajili lilipofunguliwa. Kwetu inakuwa ni hivyo, dirisha la usajili, dirisha dogo linafunguliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo Simba waliweza kuingia na mkataba wa awali, ambapo kwa namna moja ama nyingine kuna mlazimisha mchezaji huyo mwisho wa msimu kujiunga na Simba, kwa maana kuingia mkataba ule mkubwa. Inawezekana pia akachagua sehemu nyingine, lakini kwa hicho ninachokuletea hapa sasa ni kwamba hii ni taarifa sahihi. Tayari Simba wamemalizana na Moses Firi, kwa hiyo kinachofuatiwa ni yeye tu kujiunga mwisho wa msimu na kuanza msimu vizuri. Maoni yako ni yapi? Nitaka kusikia kwenye comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii na upenda sana, na asante kunisikiza pia.